Hisi baada ya mazungumzo baina ya maafisa wa maslahi ya mifugo na wafugaji hao. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Benson, mwanahabari wetu Wanji Sostin, Benson Ameda, rais wa muungano wa wataalamu wa mifugo barani Afrika, amesema kuwa pana haja ya kuweka mikakati dhabiti ya usafirishaji wa mifugo ili kuzuia wizi unaoendelea nchini. Punda hao waliosemekana kununuliwa kutoka kwa wafugaji walizuiliwa Jumamosi iliyopita walipokuwa wakipelekwa eneo la Ewaso katika mpaka wa Kajiado na kaunti ya Narok ili kuuzwa. Na haikubainika iwapo wanunuzi walikuwa na nia ya kuwachinja na kuuza nyama yake. Maafisa husika walihofu kuwa huenda wanunuzi walikuwa katika biashara ya nyama na ngozi ya punda. Haya yanajiri baada ya visa vya wizi wa punda kuripotiwa katika maeneo ya Ndeia, Kiambu kwa muda mrefu. Benson Ameda, rais wa muungano wa wataalamu wa mifugo barani Afrika, amesema kuwa hapana haja ya kuweka mikakati dhabiti ya usafirishaji wa mifugo ili kuzuia wizi unaoendelea nchini. When it comes to slaughtering of donkeys and stealing of donkeys, it is the same issue. If we are able to control the chain that livestock movement is controlled, we do surveillance in our butcheries. What is hanged in those butcheries? Are they really stamped by the right stamp? We'll be able to detect that the meat that is in a particular outlet is not actually a bovine meat or cattle meat, is a donkey meat or a wild animal meat. So those ones are there. And we can only detect that when we do proper surveillance. Aidha, maafisa wa mashirika ya kushughulikia maslahi ya wanyama wametaka umma kutonunua nyama kiholela bila kufahamu ubora wake. We have some butcheries that they have hanged the right carcass, is a cow meat, a bovine meat or sheep or goat, but what they are cutting under the table is actually not the meat that is hanged. So with surveillance, we can also be able to detect that one at that level. At the slaughterhouses, which slaughterhouses are being manned? What is being slaughtered? Are the meat inspectors actually independent and impartial in making decisions? Watu wawili waliokuwa wakisafirisha punda hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Wanji Sostin, TV47. Namna tukiachana taarifa.